Jubilee. Watu wa Kano. Asante. Watu wa Githurai yangu ni machache. Tumezunguka Kenya nzima, tumeona Wakenya wanalia, wako na njaa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Martha Karua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wamepigwa na jua kwa sababu yenu. Hawa ni wangwana, wanatetea haki yenu. Tumeamua wote wa Kenya ya kwamba hii njaa imezidi na hatutaki iendelee, itaangamiza watoto wenu. Msiposimama sasa, watoto wenu wataangamia zaidi ya wale ambao sisi tumeangamia. Mimi naomba kitu kimoja. Duniani ukisimama unasimama na haki. Wale wa jamaa wako pande ile Ruto, yeye anajali manyumba yake kubwa na magari yake kubwa. Jana aliteua masia yes 50. Hebu sikizeni hii. Mmoja anaitwa David Toka anaweka watu saba wa mdeputize ule Moses Kuria. Hiyo ni ungwana ama si ungwana? Wacha niwaambie, msiposimama Jumatatu nyinyi mtaendelea kuangamia. Na Jumatatu mimi nataka kuambia mfanye hivi. Naomba hii matatu yote ifunge kazi Jumatatu. Hii Thika Road yote nataka kuona watu wakimiminika hivi kabisa wote mpaka Nairobi, mpaka Nairobi. Ama namna gani? Hakuna gari itafanya kazi Jumatatu. Jumatatu ni Wakenya wanaenda kupigania haki yao. Na si mnajua Ladama anajua kupigania haki? Si amesimama vizuri? Ama namna gani? Hebu nioneshe tasimama na Raila Amolo Odinga kabisa. Haya, wacha nimpatie.